Mimi niliandikwa kazi kwa Kenya Airways. Documents zote niko nazo hapa. Asa ni kuimpenda paleta, nikaenda miezi ine training kufundishwa hii maneno ya kuload ndege. Sasa kazi yangu ni kuload ndege, kuoffload ndege, kutumia hii high loaders. Wewe ndiye unafungua milango ya ndege ndio utoe nini kuko na hii mashine inaitwa high loader ya ndege. Unaenda unaifix kwa ndege, unafungua mlango wa ndege, unatoa hizo pallets na kutremusha kuziweka kwa dolly zinaenda kwa cargo. Hiyo ndio kazi sasa nimeenda miezi mine kusomea hizo equipments. Wow. Ah, sasa mshahara imekuwa kubwa si kama yeye nilikuwa nalipwa kwa polisi.